Yoniaje bro? Poa poa. Hebu aitwa atuambie jina yako kwanza. Mimi naitwa Richie, Richard, wachana na Richie. Richie short name, najua ni ya mamalaya. Ma short names ni za mamalaya. So ukiwa na short name wewe na usherati kitu moja. So mimi ni Richard. Si Richard Richimika. Hey wewe bana. Short name bana. Si unasikia hata hiyo ni refu juu ni Richmika. So hiyo ni refu. So unajua ukiwa yeah. na short name wewe na usherati kitu moja. Okay, sawa basi niko na swali leo kwa lady. Uliza, uliza. Okay, kwa marriage, do you believe that wasa ki divorce? Do you feel like ni poa was split 50-50 with the property? How? Sasa ka in sometimes unajua unapata sasa ka dem akuja kwangu na kitu. Akienda aende free. Si alikuja hivyo, so akienda aende na nguo yake. Arudi kwa wazazi wake. Si ndio, sasa ndio hiyo sasa. Na mzito mpe pesa ya fare. Pesa ya fare sienda si ni ameamua ku divorce, so anda atafuta kwingine. Na akienda ku request divorce apewe half of the property, unaweza mpea? Ai, aje sasa, aje. Huyo mwenye anasema ati tugawe nusu. Yeye mwenye kwanza aenda mgawie, ndio sasa wajue. Sasa. Hello. Hello. Mambo. Poa sana. Tuko na nani? Kuna Bishop aka Ella Mekindima. Kuna swali hapa, uko ready kujibu? Yes. Uko ready? Yeah. Sasa issue ya divorce tukiwa kwa nyumba, unaweza onelea like watu wa kidivorce mali igawanywe 50% kwa bibi yake na bwana yake, ama unaonaje? I think about the divorce. Mimi nikupe vitu zangu jo. Lakini ndio tupe ulikuja, si ndio? Sindio. Sasa wewe unakataa hiyo maneno ya aina hii, haiwezekani. Haiwezekani. Mimi hizi naona nitafute mabilioni, nitafute magari, mandege, alafu kuja hapo useme ati hujatupe nini sasa? Na sasa si vitu zako si ni zake. Sasa kama ni bibi yako si ni wako, unafaa kumgawia mali yako. I think before niwe ndafanya hivi. Naambia dem, nenda kusign hapo kwa court tuseme in case to divorce pesa nilani zangu nabaki peke yangu, pesa zangu peke yangu. Ndio. But kirejelea ni mtoto peke yake. Yeye aenda arudi kwake. Na mkiwa na watoto sasa. Sasa ndio tu hii. Lakini yeye arudi, si atupe nani tena? Sawa. Niaje bro. Fit. Naitwa nani? Naitwa George Krema. Okay George, niko na swali hapo, go ready. Niko ready. Sasa. And niko nauliza kwa divorce, do you feel like ni poa watu wa kidivorce wa split mali yao 50-50? I believe. Unaona iko sawa? Iko sawa. Iko sawa mbona? Kwa kidivorce. Azim bibi na bwana wakiamua kuachana waseme ndoa yao imeisha hivyo. Sasa like alafu sasa bibi aseme anataka za kugawana mali ya bwana katikati. Hivyo sasa hivyo. Hapana. Mbona unasema hapana? Kama dem alicontribute. Kama alikuja, alikuta mali. Afai kugawa. Kama walipata mali afai kugawa. Kwa nini? Kama alikuja contribute wa anafaa gawa. Katikati ama? Si katikati. Kwa wapi? Kwa percent ngapi? At least bibi. Chukua 30, bwana chukua 70. Sawa, asante. Niaje bro? Futi sana wanzi. Naitwa nani? Naitwa Dylan. Okay Dylan, niko na swali hapo, go ready. Wanzi mimi niko ready. Sawa. Kwa relationship, do you believe that boy na like bibi na bwana wakiachana ni poa split 50-50? Eh, wanzi hiyo ni ngori juu. 50 years takana juu. Dem kiachana na kumpatia na ati mali yako itakuwa ngori. So, for me, sasa umpatie. So nataka tu aende bila pesa. Wanzi aende tu hivyo. Na kama anaenda na watoi, watakula ni kaa alikuwa na watoi. Simpatie kitu kama 40% hapo hivyo. 40%. Eh. Na kusema nataka pesa ya monthly. Wanzi hapo, heri nichukue makiti zangu. Sawa.